Yes, hello. Kuna watu nimetuma hapo na polo tani. Jorogi anapimwa kwa Sweden. Na kinodhi ya simtampima nimeona ni kama hapa na gonoli. Goja. Nitaribu kumulira, nakupigia. Wega Sheri. Nini ni unafanya hapa? Mkuja nitibiwe. Ati utibiwe? Yani, si wewe ulisema you can live without me. Nani akasema? Umekuja kufanya nini hapa? Si nakuja. Si ulisema mtu ajikaishe. Sasa nikuulize nani amekuja kwa nini? Sasa kama mimi niko mgonjwa atafanya nini? Ule boyfriend mwenye alifanya ukaniwacha mbona asikutibu? Si ulisema anakutibu the other way sana kuniliko? Si daktari. Sasa shida ni nini? Feel too unwell. Feeling unwell. Feel too unwell. Kufeel unwell, kuna kuumwa na kichwa, kuna kuumwa na miguu. Feeling unwell yako ni gani? Mimi na feel unwell. Hey, wewe na mtana kutibiwa na your boyfriend, your current boyfriend. Unajua mimi ni yes. You are feeling sasa, wacha ni yeye. Tuandike. Una feel unwell, ni kii? Shida ni nini? Yaani feeling gani wewe unasema si useme tu unahara acha kusema feeling ni wewe ni nini? Sio bado ni feel and wewe. Una feeling gani wewe unahara? Sasa wewe unaona ni kama uko na kocha. Unaona hata tumagoje umesikia nikisema? Kaswede. Hebu ndio pigwe kaswede. Hapana sina sasa aje. Hello. Kuna huyo anakuja msichana na Sheri pita hivi utaenda kuangalia uone mahali pameandikwa na polo tani. Nitakwambia wakupime kasoi. Na uangalie kama bado wako na gonoria. Hiyo ni yako. Hali